Unajua Madam Chief, kuna watu ambao hawajui yule serikali inafanya kazi. Shule kama hii ni shule ya serikali. Hii ni mali ya serikali. Nimekuwa huko Kamukuya huko, kuna kijana mwingine ambaye rafiki yangu, ambaye mimi nilitafuta, ambaye mimi nimejenga, ambaye mimi nimesupport. Tulikuwa tukitembea na yeye huku nikifanya campaign akiimba. Nimemtafuta na mwambia wewe kuja ufanye renovation ile shule ya Lurare hiyo, akafanya renovation. Akamaliza akafanya renovation. Na wakati leo tumeenda kufungua shule, mimi nasikia ati yeye ameenda kwa darasa, ati ametoa wanafunzi kwa darasa, amefunga na kifuli, ati anasema ati kwa sababu serikali ya Kenya CDF ati yuko na balance yake ya shilingi milioni 3. Anafunga madarasa na kutoa wanafunzi kule ndani. Mimi nimefika hapo napata wanafunzi wako nje. Na kijana mwenyewe atakuja. Alafu kwa vile ni rafiki yangu, nikaona sijui alienda kujisaidia na alikuwa hajafunga siku. Mimi naona gari yake ndogo iko ndani hajafunga, nikasema wacha nikimbie nimwambie please gari garage yako iko empty, iko wazi, funga zip, funga duka. Sasa wakati nifika pale kumwambia namna hivi, akatoroka mbio, akafikiria nilikuwa nakwenda kumpika. Mtu mwenye anakuambia ufunge duka ni mtu ni rafiki yako, si ndio? Mimi nilikuwa na yeye tu kumwambia bana wewe funga zip. Hujafunga. Kwa sababu nimeona nijaribu kufinyia macho watu yangu, nijaribu kumfinyia macho, ni kama network yake alikuwa akabati vizuri. Ikabidi mimi mwenyewe niende. Nimwambie ukufunga zip. Maana niliona watoto wa shule wote huko wote wanacheka, nikashinda wanacheka hii. Kumbe walikuwa wanachungulia kwa garage yake, mwanangu alikuwa atakuja. Na nikamsaidia kidogo, sasa amefunga ile garage hiyo. Sasa mahali yeye hako ajue mimi sikuwa nakwenda kumpiga, asikuwe na wasiwasi. Nilikuwa namwambia tu ile mlango ya garage yake ilikuwa imefunguliwa na gari pia alikuwa amefanya parking hapo ilikuwa inaonekana.